Wakati nikiwa bado kijana, maana saa hizi umri yangu iko juu kidogo, nilikuwa nimeenda training, nikatrainiwa jinsi ya kupasha wasichana tohara. Wakasema umekuwa qualify kufanya hii kazi na hakuna mwenye angeenda kupasha wasichana walio na ulemavu tohara, maana walikuwa nasema mtu ako na ulemavu ni kama laana. Kwa hivyo mimi nilikuwa ninafanya hiyo kazi ya upeketaji kuketeta wasichana, lakini nilikuja nikaiacha. Lakini sasa hii kazi ya kukata niliwachiwa na shosho. Shosho yangu akaniambia unishikilie. Nashukuru kwanza Uhuru, ni kama nilisema, kwani Uhuru alikuwa ameniona nikiwa mahali. Akasema hii biashara ifike mwisho. Ndio tunaomba serikali, Kenyatta, president wetu, tusaidie tuache hiyo kazi ya ukeketaji ya wasichana. Tunataka hii elimu, ndio tuende tufunze hao wengine, ndio waache hiyo ukeketaji. Ni mila iliyopitwa na wakati. UNFPA, mutusaidie tumalize hii biashara. 2022 kila mtu atakuwa sawa. UNFPA asaidie watoto wetu